This is about a story of a girl who came to Mombasa to serve as a maid. It ended up as a prostitute. Lovina. Nataka tusikie story ya Lovina, vile alijipata katika hii barabara ya mapenzi. Kutoka atoke kwao kule waitwaje vile? Lovina, Nairobi. Lakini uli nyumbani kabisa ilikuwa ni wapi? Nairobi. Nairobi, Somalia. Sasa nataka utueleze Lovina. Ilikuwaje? Ilikuwaje kwa sababu wewe unasema ungependa kuacha hii tabia umalaya? Ukue free kama wanawake wengine. Sababu ni kama imekufikisha mahali pia umechoka. Na pia uzee unazidi kukubana, sio? Hebu niambie ilianzaje kutoka hapo mwanzo, maana mtu azaliwe kuwa malaya, mtu azaliwe msichana tu mzuri tu ndani ya maisha yake, ilikuwaje? Usiku. Kapata mwanaume akanieka. Nilipoka na huyo mwanaume akalala na huyo anti yangu. Alipolala naye nikapata rafiki ambaye anafanya hii kazi. Hii kazi ambayo wafanya wewe? Ndio kanichukua hii kazi. Yaani umalaya kwa ufupi ama ukahaba? Sawa, lakini hebu tueleze vizuri. Ilikuwaje anti yako, kwani alikulazimisha? Alilazimisha, aliniambia kuna kazi, nilipofika kuna kazi. Yeye niambia kazi ya mpesa kati ya usiku. Asiwezi fanya kazi ya usiku ya mpesa na huyu mwanaume mwenye mbaya alifanya ajiri kwa mpesa, alikuwa anafanya kazi. Alikuwa na mke. Sasa sijai fanya kazi kama hiyo ya usiku. Sasa nikamwambia niajiri kazi ya mchana. Sasa una miaka ngapi na ulikuwa miaka ngapi wakati huo? Sasa nilikuwa na 19 years. From now I'm 25. Alafu ukajitetea vipi? Ama ulikubali tu ukaingia kazi hiyo? Nilipata mtu yangu amelala na huyo mwanaume mbaya alikuwa tunaishi naye. Sasa hivyo nilipata amelala naye, mimi huyo rafiki mwenye ambaye alikuwa kahaba. Akanifunza ukahaba, akaniambia pia ile biashara naye. Ndio akanifunza hivyo, ndio nikajikuta na nimeingia kwenye. Alikufundishaje? Yaani alikutoa pale nyumbani ama alikuambia vipi mpaka ukakubali twende kufanya umalaya? Sasa nisha nyumbani. Akanipeleka kwa mkunda, akanipeleka na kufundisha huko. Huko akakuonyesha wanaume. Nilikuwa na sijui hata mmoja alikuwa sijui sana kazi kama hii. Alafu ulipotoka Ukunda akanileta huku chao, akakwambia tuende mjini. Nilikuwa sijui, maanake nilikuwa nimechulia mwenyewe, nilikuwa nafanya kazi ya nyumba, nimechulia. Mara ya kwanza mwenyewe mchango alinikaribisha
kuuza. Lakini huku uzika. Huku uzika. Mhm. Alafu. Hebu tueleze vizuri kati ya vile ulivyo umetoka nyumbani, kazi ya umedi ulikosa, uliacha vipi? Maana utueleze vizuri hapo. Kazi ya umedi uliacha. Yaani ulifanya tu kuachele kazi ya umedi ama kuna jambo lilitokezea hapo katikati? Jambo lilitokezea nilikuwa nafanya umedi, mwanamke alinipiga makofi kila asubuhi, asema sitakuwa vizuri. Nikapiga mamangu akanieleza. Kuna mwana anti yangu wako huko Mombasa, sasa nikakuja na yeye anti yangu. Oh, ukatoka kwa mali ulifanya kazi ukaenda kwa anti yako? Nilienda kwa anti yangu. Akanikaribisha hata sikufika kwake, alinifikisha mama Ngina. Sasa mama Ngina. Akaniambia kuna kazi ya mama Ngina kitu kama sasa usiku, akaniambia kuna kazi ya mpesa. Nilikutaka kwenye kazi ya mpesa. Huko kubali. Nilipofika hapo mama akaanza kucheka na kubali, manake sikuwa kazi yangu, nilikuwa sipendi hii kazi. Nikaanza kuuza maji, nikauza maji. Mshia nikapata mwanaume, nikaketi naye. Mshia ikakuwa mchango mengola naye. Nikapata rafiki anafanya hii kazi pia, amelewa huyo mwanaume, ndiye akanifunza sipendelee kufanya hii kazi, naomba nisaidie. Sasa mateso gani umepitia sana na hii kazi? Akakufanyaje? Anaweza kukupiga. Akakufanyia madharau. Alafu akakupiga, akalala nawe akakupiga. Mara ngapi hujalipwa? Mara mingi sana. Mara mingi sana, manake mamangu ananichukia mimi mdogo, ananiweka mbele, sina nguvu, ananichukia hivyo. Asa akisha kutumia anakuambiaje? Na wewe sasa yabidi uondoke. Na sasa ungependa vipi, ungependa kuwaambia wasichana ambao wanaingilia umalaa saa hizi, ungependa kuwaambia nini? Na machungu yake zaidi sana ni wapi? Nishakuwa
Na huko umia. So kwa hivyo unaweza sema yani ni kazi ya mateso. Si kazi, ni kazi ya mateso. Eh? Mateso mengi sana. Hapo ungewaambia wasichana saizi wale wanaingilia hii kazi. Wacheze mbali. Jaribu na siku moja kuingilia hii kazi, si kazi. Hebu nikuulize. Kabisa. Yaani pesa zote zaisha. Zote zaisha, maana kitafanyia nini? Wewe pia mwanamume anafanya pesa yake mimi. Sasa je, nikuulize? Una mpango gani ukizeeka kwa mfano? Na watu wanasema mwanamke ambaye amezoea kuzunguka eh kuzurura haizi kana mwanamume mmoja. Ni kweli mamake kupitia yeye amepitia, anaweza kana mwanamume mmoja, mamake kupitia mche yeye amepitia, amepitia mche mingi sana. Sasa anaweza kusudia mama mimi hapa ni kama mwanamume anaweza kusudia sana, mamake bado ni mdogo. Utaingia kwa hiyo kazi. Na marafiki zako je, wanasemaje? Marafiki zangu pia hivyo hivyo, washazoea. Marafiki zangu pia hivyo hivyo, washazoea kwa hii kazi. Lakini ni machungu tu. Machungu hivyo hivyo, unapata mwanaume. Alafu, nilikuwa nataka uniambie. Ni mwanamke gani rafiki yako labda alikuambia alipata tabu? Alikutana na janga la mwanaume. Shida. Paka ka regret kwa nini alianza hii kazi? Akatumua vibaya. Sana.